Mijikenda ni familia ya makabila 9 yenye utajiri mkubwa wa lugha, tamaduni na historia. Hawa ndio wanaounda moyo wa pwani ya Kenya. Watu wa bahari, mashamba na disco na vicheko. Kila kabila lina tabia zake, utani wake, maneno ya mjini ambayo imekuwa sehemu ya utambulisho wao. Haya basi, hebu tucheke kidogo huku tukijifunza mengi kuhusu watu wetu wa Mijikenda. Kwanza, Wagiriama. Wengi kama mchanga lakini washamba kidogo. Wagiriama ni wengi zaidi miongoni mwa Mijikenda. Ukifika pwani lazima ukutane na Kigiriama. Hata kama uko Mombasa, Malindi au Nairobi, hao ndio watu wa misemo, mashamba na familia kubwa. Lakini utani wa pwani unasema Wagiriama ni wengi, lakini ni washamba kuliko wote. Ni watu wapole, wapenzi wa amani na wanajivunia tamaduni zao za jadi. Mashujaa kama Ronald Ngala walitoka humo wakiwa mstari wa mbele kupigania haki za wapwani. Leo vijana wa pwani wanaendelea kueneza muziki ya pwani, ucheshi na vibe za nyumbani mitandaoni. Wa pili, Waduruma. Watu wa kazi ngumu na maisha magumu. Waduruma wanajulikana kwa kazi za jasho. Ni wao wanaopatikana wakipiga kazi za mikono, kuosha viatu, kuuza maji au bidhaa barabarani. Ni watu wa kazi halisi lakini pia wenye moyo wa furaha. Pamoja na kuwa hili ndio kabila lenye matajiri wengi hapa pwani. Wengi wa wasichana wa Duruma wamehamia kwenda Middle East kufanya kazi, jambo ambalo limekuwa sehemu ya maisha yao ya kisasa. Wanapambana kweli, ile utani unasema Mduruma akiona kazi ngumu anasema hiyo ndio riziki yangu. Wao pia ni watu wa disco vumbi wenye ucheshi na maneno mazito. Wanajulikana kwa kusema ukweli mtupu bila kupamba maneno. 3, Wadigo. Watu wa mapenzi, taarab na drama. Wadigo ni watu wa mapenzi na ladha ya maisha. Ukiingia nyumba ya Mdigo utasikia taarabu ikipiga taratibu, ukiona maua na harufu ya utulivu. Lakini pia Wadigo wanajulikana kwa utani huu, Mdigo mzigo. Wanaaminika kuwa wavivu na wasio na haraka, na ndoa zao hazidumu sana. Wanapenda starehe na maisha ya kupendeza, lakini mara nyingi huishi kwa mizunguko ya mapenzi na drama nyingi. Hebu tuwakubali, hakuna anayeshinda Mdigo kwenye fashion ya pwani na maneno matamu wa mapenzi. Warembo wa Kidigo wanapendeza sana, wanavaa nguo zenye fashion, heshima na zinazowastiri. 4, Wachonyi. Wenye bidii, majivuno na disco matanga. Wachonyi ni watu wa kazi, mashamba na mziki. Wao ndio wanaoongoza kwa kilimo, lakini pia wanapenda kujisifu. Ndio maana wakaja na msemo uchonyu gali. Ni watu wenye bidii ya kipekee lakini wakosi furaha. Wao ndio mabingwa wa disco matanga na wanajulikana pia kwa mimba za mapema, jambo ambalo limekuwa sehemu ya utani wa kijamii. Hata hivyo, hawana mchezo kwenye maendeleo. Wanajituma, wanashirikiana, wanasema ukweli bila uoga. 5, Warabai. Wangwana na wenye roho safi. Warabai ni watu wa heshima, ungwana na urafiki. Wanajulikana kwa upole wao na kupenda sana sherehe, hasa harusi. Ukienda kwao unapata harusi, tarajia kusikia mziki wa bango. Kila mtu hupenda Warabai kwa sababu hawana chuki wala vita. Kwao dunia ni mahali kwa kupendana. 6, Wakauma. Wenye uchawi mwingi lakini maisha marefu. Wakauma ni watu wenye wanatajwa sana kwenye hadithi za pwani. Wanaaminika kuwa na uchawi mwingi, ule wa kuzuia si wa kuharibu. Utani unasema ukiona mtu anaishi miaka mingi lakini hakui, huyo ni Mkauma. Wakauma huishi maisha marefu lakini inasemekana hawapendi kuzaa sana. Wanaishi kwa utulivu mbali na vurugu, wakiheshimu mizimu na kulinda kaya zao. Ni jamii yenye heshima kubwa katika mila na watu hao hutambuliwa kama walinzi wa siri za kale. 7, Wakambe. Waoga wa kila kitu. Wakambe ni watu wapole sana kiasi ya kwamba utani unasema Mkambe akiona kivuli kinatembea anakimbia kabla ajue ni nani. Ni jamii ndogo wenye tabia za upole na uoga wa asili. Wao hupenda amani kuliko vita na mara nyingi wanakwepa migogoro kwa busara. Wanaishi maisha ya utulivu na heshima. Wanajulikana kwa kauli yao ya afadhali nichekwe kuliko nipigwe. 8, Waribe. Watu wa elimu na nidhamu. Waribe ni watu wenye heshima kubwa kwa elimu. Wao ndio maprofesa wa Mijikenda. Ni wachache lakini wenye nguvu kubwa kielimu na kijamii. Wao hawapendi maneno mengi, wanapendaga matokeo. Wanarithi sifa za ungwana na nidhamu. Kwao elimu ni urithi bora zaidi. Wamezalisha viongozi na wasomi wengi wa pwani. Kwa kweli, Mribe anapenda kujenga zaidi ya kubomoa. 9, Wajibana. Wapole, wachache lakini wanadumu. Wajibana mara nyingi hupuzwa kwenye mijadala ya Mijikenda.
lakini nao ni sehemu muhimu ya familia hii. Ni watu wachache, wapole na wanaishi kwa heshima bila vurugu. Ni jamii yenye lugha tamu na tabia za heshima. Wajibana ni kama chumvi kwenye chakula, ni kidogo lakini muhimu sana.